Mambo vipi mdau wa michezo? Kama bado hujasubscribe channel yetu Tendwa Mala TV, tafadhali bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu za michezo na burudani. Mpenzi mtazamaji wa Bala TV, karibu tena katika dati letu la michezo na burudani, tukizidi kuangazia habari ambazo zimejili ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kikosi cha wachezaji 21 wa Yanga Sports Club kimesafiri saa 11 alfajiri ya leo kwenda Mwanza kwa ajili ya mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Delta Gold. Winga Bernard Morison amerejea kwenye kikosi baada ya kumaliza adhabu yake kukosa mchezo mitatu aliyopewa na bodi ya ligi. Striker Fiston Mayele aliyekosekana kwenye mchezo uliopita dhidi ya KMC naye amepona majeraha yake na kujiunga na kikosi hicho kwenye safari hiyo. Kikosi kamili cha Yanga kilichosafiri kwenda jijini Mwanza ni kipa Jiara, Eliki Johora, Shomar Kibwana, Joyce Lomalisa, Shaban Juma, Yannick Pangala, Ibrahim Baka, Dixon Joe, Kyle Bigelmana, Zawadi Mauya, Abubakar Salum Showboy, Jesus Morocco, Farid Musa, Dixon Amundo, Bernard Morison, Mzua Kukera, Dennis Nkane, Faisal Salum Feitutu, Fiston Mayele, Eric Makambo Mzee wa Kuwajaza, na Stefan Aziziki, na TK Master Tisilo Kisinda. Baada ya safari ya saa 1:30 wa angani, kikosi cha Yanga kimetua salama kwenye uwanja wa ndege wa Mwanza. Baada ya kuwasili, kikosi kimeelekea kwenye hoteli ya Antelope kwa ajili ya kupumzika, kisha baadaye majira saa 10 kuelekea kwenye uwanja wa CCM Kirumba kwa ajili ya mazoezi. Yanga itashuka kwenye dimba la CCM Kirumba kesho kucheza na Geita.